Moses Jakababa, 1 hour. Raila ende EU apate asipate ni kitu normal kwetu. Nimesema hiyo ni kitu normal. Lakini kama uko hapa umeweka kile 100% Raila Amolo Odinga atapata. Stress itakuwa. Si ati naongea vibaya. Oh, usiweke kili yako yote atapata. I think E2022, Mr. Speaker. Order. E2022, tulijua tulikuwa na kila kitu tawende. Na tukaibiwa. Mimi naombaga tu Mungu. Hela kipata, sawa. Sipopata, 2027 kama kawa. Atakuwa kwa ballot. 2027. Mr. Speaker, nitaongea mambo ya kitu nimeona Homa Bay. Naitwa ODM. Wanasemaga hapa ODM kuna wenyewe. Wewe unapiga mdomo hapa. When the others come me. Wenye ODM jana walikuwa wapi? Homa Bay. Lakini nilijua jana Raila aishi. Ukiongea kwa Raila wewe ndio unaisha. Raila na aishi. Wewe ndio ukifikiria Raila Odinga anaisha. Ndio tena anafufuka. Amezi. So mimi wacha nitumie mimi kama mfuasi 1 minute. Mimi kama mfuasi wa ODM. Tunajuaga lisasi yetu ni ngapi? Ni moja. Na itagonga nani? Ruto. Kama sio itamgonga. 2027. Moshi, koshuka. So, Mr. Speaker. William Samoei Ruto, acha mahali yako. Anajua Raila Amolo Odinga aende EU anguke. Azege. Mwenyewe atahama, atasimama. Ju hata anajua mwenye anaweza toa William Samoei Ruto kwa kiti sio mtu mwingine Raila Amolo Odinga. Na mwenye tu aliparanga sagwa nyumbani. Hivyo tu atapeka maneno hao watu. Mambo ya mudava diyo dakika yangu moja. Mambo ya uparanya. Uparanya mesema saa hii wanamumunya. Sweetie. Which means wewe uteseke. Lakini afanye nini? Amumunye. Ana stress saa hii. Wakenya wanateseka na yeye anatuambia venye nafanya nini venye wanaiba. Niliona kuna Kipchumba Murkomen alinunua saa ya 1 point. Sudi juzi amenunua gari ya 35 billion. So, Mr. Speaker, unasikia saa hii Oparanya ni mzee lakini ameongeza bibi. So, hii Kenya sisi ni wabas. Kama wewe ni maskini, utakufa na maskini yako. Msali nani Oparanya. Ana venye mdomo yake ilikuwa hivi. Alipata pesa ikaenda street. Mama, masaika, shumama huko.